Chui mweusi aliingia katikati ya kundi la paa, lakini hakuwashambulia kwa sababu msitu huo ulikuwa na sheria ya ajabu. Kila mara kiwango cha maji kiliposhuka chini ya mwamba wa amani, kila mnyama alielewa kuwa kipindi cha ukame kilikuwa kimeanza. Wakati huo, hakuna mla nyama aliyeruhusiwa kuwinda. Yeyote aliyekiuka sheria hiyo alikuwa adui wa msitu mzima. Ndio maana wanyama wote walikuwa wakinywa maji kwenye bwawa moja bila hofu yoyote. Lakini amani hiyo haikudumu kwa muda mrefu. Mfalme wa msitu alikuwa amewasili. Hakuja kunywa maji, bali alikuja kumwinda mvulana mdogo kwa sababu baba yake mvulana huyo aliwahi kuharibu moja ya macho yake. Wakati huo, sheria za msitu zilimzuia Taiga kushambulia. Lakini kabla hajaondoka, aliwaonya kwamba mara tu ukame utakapoisha, mvulana huyo angekufa. Muda mfupi baadaye, msimu wa mvua kubwa ukarudi. Kundi la mbwa mwitu likaanza kuwa na wasiwasi. Mvulana ambaye alikuwa melele wakati yao alisikiliza mazungumzo yao na kugundua kuwa kila mmoja alikuwa hatarini kwa sababu yake. Hivyo akaamua kuondoka msituni. Chui mweusi aliyekuwa mlinzi wake alijua kuwa wanadamu pekee ndio wangeweza kumwokoa. Sasa mvulana akaagana na mbwa mwitu jike aliyekuwa kama mama kwake. Kisha akaanza safari kuelekea ulimwengu wa binadamu. Lakini hawakuwa wamefika mbali wakati chui huyo alihisi hatari. Kabla mvulana hajaelewa chochote, Taiga akashambulia. Chui mweusi akapigana kwa nguvu zake zote ili kumwokoa mtoto huyo, lakini hakuweza kuendelea kwa muda mrefu na akaanguka chini. Mvulana akaanza kukimbia kuokoa maisha yake. Mbele yake kulikuwa na jabali kubwa sana. Kuruka chini ndio ilikuwa nafasi yake pekee ya kupona, lakini Taiga alikuwa na kasi zaidi yake. Ghafla, kundi la ng'ombe likamgonga Taiga kwa nguvu. Taiga akajikwaa na mvulana akapata nafasi ya kutoroka. Ng'ombe waliokuwa wameogopa wakaanza kukimbia kila upande. Wakati huo, mvulana akashika pembe ya ng'ombe mmoja na kujificha ndani ya kundi hilo. Taiga akampoteza machoni. Kwa hasira, akawalaumu mbwa mwitu. Kisha akamuua kiongozi wa mbwa mwitu hao na kuutupa mwili wake chini ya jabali. Wakati huo huo, mvulana akafika kwenye kisiwa kidogo. Hapo ndipo alipoona ngozi kubwa ya nyoka iliyokuwa imevuliwa ikiwa chini ya miguu yake. Ilikuwa kubwa sana kiasi kwamba ilikuwa vigumu kuamini. Mvulana akaipuuzia na kuendelea mbele. Taratibu, mazingira yakaanza kuwa ya kutisha zaidi. Kisha chatu mkubwa akaanza kutambaa kimya kimya kuelekea kwake. Macho yake yalikuwa na nguvu ya ajabu. Mara tu mvulana alipotazama ndani ya macho hayo, akili yake ikaanza kuchanganyikiwa. Kupitia macho ya chatu huyo, akaanza kuona maisha yake yote ya zamani. Akakumbuka kwamba alipokuwa mdogo, baba yake aliwasha moto ndani ya pango. Moto huo ukamvutia Taiga kuwafuata. Baba yake aliweza kulichoma jicho la kushoto la Taiga, lakini hakuweza kuokoa maisha yake mwenyewe. Taiga aliyejeruhiwa akakimbia kutoka pale. Hakuwahi kugundua kwamba mtoto mdogo alikuwa amejificha ndani ya pango hilo. Baadaye, chui mweusi akampata mtoto huyo, lakini kumlea peke yake ilikuwa vigumu kwake. Hivyo akamkabidhi kwa kundi la mbwa mwitu. Sasa mvulana alikuwa hatimaye amegundua ukweli kuhusu maisha yake ya zamani, lakini hakujua kwamba chatu mkubwa alikuwa tayari amejizungusha kabisa mwilini mwake. Dogo huyo aliyekuwa amechoka alikuwa amelala juu ya magongo wa fahali. Hakuwa na hata wazo kwamba kundi lao lilikuwa tayari limefika karibu na ukingo wa jabali refu na hatari sana. Ghafla matone ya mvua yakamwamusha. Akaona udongo wa mlima ukianza kuporomoka kutokana na mvua kubwa iliyokuwa ikinyesha. Mara moja, kwa kishindo kikubwa, mawe na vifusi vikaanza kuanguka chini. Zaidi ya nusu ya mafahali wakazikwa akiwa hai hapo hapo. Yule mvulana hakuwa na chaguo lingine zaidi ya kukimbia. Akikusanya ujasiri wake wote, akaruka ndani ya korongo. Akaendelea kubiringika huku akigonga mawe njiani. Kwa bahati nzuri, akaangukia ndani ya mto uliokuwa ukitiririka kwa kasi. Akashika gogo la mti lilokuwa linahana kuokoa maisha yake. Mto ukambeba hadi ndani ya msitu wa giza wenye siri nyingi. Huko mvulana huyo akatangatanga msituni akiwa na njaa kali na uchovu mkubwa. Kisha macho yake yakatua kwenye matunda pori yaliyoiva vizuri. Mara tu alipookota matunda